mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, kuwepo kwa uwazi katika matumizi ya rasilimali za umma, na kuhimiza uwajibikaji katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo katika kukuza uchumi wa nchi zetu na kuimarisha huduma za jamii ni mambo ya msingi na yenye mchango muhimu katika kuchochea kasi ya maendeleo ya mataifa yetu. Ni dhahiri kuwa nchi zetu zitaweza kupiga hatua kubwa za maendeleo kwa haraka kwa kuzingatia kuwepo kwa rasilimali nyingi ambazo zinaweza kuwa vyanzo vyetu vikuu vya kukuza uchumi ikiwa vitasimamiwa vyema na kutumika kwa misingi ya uwazi na uwajibikaji. Bila shaka, taasisi zetu za utawala bora zikiwemo ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi na mabunge yetu yana mchango mkubwa katika kuyafikia matarajio hayo ya mataifa yetu. Kwa mnasaba huo, mafunzo haya yatatoa fursa nzuri kwa washiriki wetu kujifunza mbinu mbalimbali za kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Niwaombe washiriki wote kufuatilia mafunzo haya kwa makini ili malengo ya kuandaliwa kwake yaweze kufikiwa. Kupitia mkutano huu, nitoa wito kwa nchi wanachama wa SADC kuona haja ya kuziimarisha taasisi zetu hizi kwa kuzipatia wataalamu zaidi wa fani mbalimbali ili ziwe na upeo mkubwa zaidi wa kufanya uchunguzi kwa mujibu wa majukumu yao. Aidha, ni muhimu kwa taasisi hizi kufanya ziara za kimafunzo za kujijengea uwezo na kujifunza mbinu bora za kisasa katika kutekeleza majukumu yao, sambamba na kuendelea na utoaji wa mafunzo kama haya tunayoyafungua leo. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, serikali zetu mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunafanya jitihada kubwa katika kukabiliana na vitendo vya rushwa na kuhimiza uwazi na uwajibikaji, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25 pamoja na mipango yetu mingine ya maendeleo. Miongoni mwa hatua tunazozichukua ni pamoja na kuzijengea uwezo taasisi zetu kwa mafunzo ili kuzipa weledi, kuzipatia vifaa vya kufanyia kazi pamoja na kuzijengea miundombinu bora ili ziweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Kwa upande wa Zanzibar, serikali inaendelea kupambana na rushwa na kuhimiza uwajibikaji na uwazi kwa kuanzisha mifumo mbalimbali ya huduma zikiwemo huduma za fedha na kuanzisha utaratibu wa kusomwa kwa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hadharani na kujadiliwa kwa kina na uwazi katika baraza la wawakilishi.